Sema hapana bana, mke wangu bana pia ana kelele sana. Ulioa mke mwenye kelele, vumilia kelele. Ulimchagua mwenyewe. Wakati wa kuchagua ulikuwa peke yako, ukachagua anayependa kelele. Soma vitabu vya namna ya kuishi na mke mwenye kelele. Tafuta mbinu za kuishi na mke mwenye kelele. Na mbinu moja wapo, mpatie majukumu mengi. Mfungulie biashara ili aongee na wateja sana. Fungulie biashara. Auze multipoti, auze magrasi, kwa sababu anaongea sana. Multipoti, grasi, mpaka jioni amechoka. Mpaka jioni hana maneno, amechoka. Pokea akili ya kuishi na mke wako vile vile alivyo. Haleluya. Yes. Anaongea sana, mfungulie genge. Weka bamia, weka pilipili hoho, weka vitunguu, weka vitu mbalimbali. Bamia, vitu weka, ununui bamia, vitunguu. Jamani, nunua basi. Ataongea jioni amechoka. Jioni yuko hoi. Hana maneno. Ukifika tu, jamani tulale, chakula kiko hapa. Amechoka. Wewe mkeo ana maneno, hafanya kazi. Kaka, mkeo ana maneno, alafu hana kazi. Ukiingia tu sema anaanza maneno. Mfungulie genge. Hizo ni mbinu hizo. Weka vitu mbali, na genge lisiwe la vitunguu tu. No. Weka vitu mbalimbali, weka hoho, weka pilipili hoho, weka karoti, weka nyanya, weka viazi, weka vitunguu, mambo mbalimbali. Aongee mpaka jioni, usiku amechoka. So kuacha mke, so nyumba ndogo, ambacho ujui, you are destroying your family. Nawaza, Dar es Salaam saa hizi hakuna maji. Nawaza, niambie Nzega, kwa nini unatatua matatizo ambayo ni temporal kwa nguvu kubwa hivyo? Kweli wame mji kwa tatizo dogo tu hilo, ila akili yake. Ndio maana binti unapoolewa, olewa na mwanaume ambaye si kichaa. Kuna vijana ni wehu. Ni mwehu. Ila ni mwehu anayejua kuvaa. Kijana nimekufikia. Ni mwehu ila anajua kuvaa. Unajuaje mtu ni mwehu? Anachoongea. Mkikaa tu wawili, mkaongea kuhusu maisha. Sasa kaka, wewe unawaza nini kuhusu maisha? Mimi maisha nimwachia Mungu. Mimi sio huyu. Mimi ni jitu la mbinguni. Kuna mtu yani hana uwezo kukaa aiangalie familia yake. Awaze na watoto watakuwa hawa. Chumba kimoja nao watatu wakikua hapakaliki. Hapakaliki kaka. Panakalika leo mko watatu na watoto bado vidogo. Ila awazi vikikua ase pastor, mnikodisha nyumba maana wanangu wamekuwa ghafla. Wamekuwa ghafla. Watoto wamekuwa ghafla. Makanisani kuna shida, na hasa makanisa yana yetu. Yana watu ambao wanasahau yeye ni roho, ila anakaa ndani ya mwili na anakaa duniani. Anasahau. Atawa binti atamfrustrate. Binti ulikuwa unapendeza, unang'aa hivi, subira kuowe. Kwanza tu demu ya kwanza unapiga upala. Kama nywele hizi ni za mashetani. Nyoa. Kipala. Utakuja hapo na kipala kama beki wa Man U. Mambo ya duniani haya tusumbue. Sisi ni raia wa mbinguni. Nyoa nywele. Mume wangu nikasuke. Nyoa. Be natural. Mimi napenda mtu natural. Upendi mtu natural. Toa hela ya wigi, upendi mtu natural wewe.
toa hela ya wiki. Mwanamke inatakiwa atunzwe na mume wake kama Kristo anavyolitunza kanisa. Fahari ya mwanaume unaiona anavyomtunza mke wake. Mke wake akipendeza, mke wako akipendeza, ndio fahari ya mwanaume. Fahari ya mwanaume ni kutunza nyumba yake na mke wake. Muone unakasirika nini? Muone. Waache, kama uwezi kulea binti zetu, waache tuwalee sisi wenyewe. Waache wakae kwetu, wale kwetu, wavae kwetu, waache. Ukishaoa binti anakuwa send off. Itabidi nikae sana hapo. Itabidi nikae hapo. Jamani, naacha kwanza vikao vya uharibifu. Nakaa kwanza hapa. Sema wewe. Yes. Yes. Nakaa kwanza hapa. Somo lako sio hilo. Wewe sio mhubiri. Mimi ndo nayehubiri. Somo langu ni hilo. Nismiro. Wanawake wengi, they are very, very frustrated. Wanawake wengi amejaa msongo wa mawazo. Sababu mwanamke anatakiwa atunzwe. Mwanamke hata kama ana hela zake, unamtunza kwa hela zako. Mwangalie kaka aliyenuna, umwambie pastor anaongea na wewe. Usinune, subiri ziingie. Wewe umejifunza wapi? Nani unayemfuata? Sisi tunatunza wake zetu, tuone swala pale anapendeza. Sasa mwanamke asipotunzwa anazeeka, alafu unaanza kutamani wa wenzako waliotunzwa. Kwa asili mwanamke, yale mambo anayopitia, anazaa kila baada ya miaka miwili, anazeeka mapema, anachoka. Kwa lazima atunzwe. Perfume, vitu unapaka vitu, akipita watu wasikia harufu ya manukato. Mke wako amezeeka, ni kama bibi yake. Ukimwona amezeeka, anavaa madera na laba, anavaa malaba, sketi ya kijani na malaba kama mwanafunzi wa shule, kama vile yuko form 2, Makongo High School, kama vile yuko form 2. Alafu baada ya pale angalau mabinti ambao ni walembo, sema yule pale, mimi sasa mke wangu hajitunzi, mke wangu ameshazeeka. Hajazeeka, umemzeesha. Tunza mke, tunza familia. Wa kwanza kumtunza, wa kwanza kumtunza ni mkeo kwanza, sio watoto, mkeo kwanza. Utawezaje kutunza nyumba ya Mungu kama uwezi anasema na askofu anasema awe na uwezo wa kutunza nyumba yake. Utawezaje kutunza nyumba ya Mungu kama uwezi kutunza nyumba yako? Ilo neno askofu, zamani askofu ni kiongozi wa kanisa. Wewe ni shepherd, ndio askofu. Kwa zamani wewe ndio kama askofu. Askofu alikuwa ni mwangalizi, anayeangalia watu, anayechunga watu kanisani. Wewe binti anaolewa mlembo, wewe mabinti mlembo. Akikaa miaka miwili tu, yeye na mama yake wako sawa. Ila wakute hapa rakoshita yaka natembea rohoni. Tembea kwanza mwilini, tunza familia.